Sasa utoto ya Ethiopia alikuwa ya nchi ya Afrika. Utoto ya Ethiopia alikuwa nchi ya Arabi. Nchi ya Dubai, nchi ya Bahrain, nchi ya Saudi Arabia. Maka mingi sana amekaa. Sasa au amekuja ya nchi ya Ethiopia saa hii. Sasa nataka natangeneza yumba. Kila mahali yumba natangeneza, nataka natangeneza kila kitu. Nataka na nunua na vitu, nataka na jenga yumbani. Sasa sisi nataka nasaidia. Nasaidia nyinyi. Nawekea na sisi, nasaidia na rufuji. Kila mahali nakujanga rufuji tu. Sasa nambari ndio hii. Wekeni nambari hiyo. Ile mutu na yiko na watu wa Ethiopia, Tanzania, Malawi, Mozambique au Saudi Arabia. Kila mahali. Watoto ya Tadiana na ya Ethiopia, nambari hiyo ndio wekeni. Musaada, maana yake ni musaada. Watoto ya Ethiopia na sisi nataka nasaidia. Nataka najenga yumbani. Kila mahali yumba, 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 nataka nasaidia. Najenga. Ajili hiyo, nambari ndio hiyo. Nambari hii, hakuna nambari ingine, wekeni nambari hii. Mwenyezi Mungu barikia.